Hii ni sehemu ya kwanza ya riwaya hii ya maisha inayoitwa Sitaisahau Facebook. Msimuliaji wa riwaya hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa riwaya hii ni Amy John Pearson. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0757 01 85 10. Hakika sitaisahau Facebook. Isabella! Ilisikika sauti ya mwanamke ikimuita binti aliyekuwa katika mwendo kasi. Haikuwa mara yake ya kwanza kuisikia sauti hiyo, na huenda ni jambo hilo lililomfanya asite kugeuka. Giza nene lililokuwa limetanda lilimzuia kabisa kuweza kuona sura ya mtu aliyekuwa anamuita. Giza hilo lilimuongezea hofu kubwa sana moyoni mwake. Akawa anajiuliza arejee nyuma na kumtafuta huyo anayemuita, ama aendelee mbele na hamsini zake. Manyunyu ya mvua yalikuwa yameilowanisha nguo yake na kuifanya ishikane na mwili wake sana. Alikuwa anatetemeka mno, huku michubuko kadhaa katika mwili wake ikimletea mwasho wa ajabu. Akaendelea kuwa katika kitendawili cha ama arejee ama asonge mbele katika giza lile, kuelekea sehemu asiyojua kama angali ni salama ama la. Ile hali ya kwenda mbele na kurudi nyuma ikamfanya aonekane kama anayefanya mchezo wa maigizo yasiyokuwa rasmi. Isabella! Iliita tena sauti ile. Sasa ilisikika dhahiri kuwa sauti ile ilikuwa katika kulia. Mwenye sauti ile alikuwa katika uchungu mkubwa, na bila shaka aliuhitaji sana msaada wa binti huyu aliyekwenda kwa jina la Isabella. Isabella alitamani sana kuitika, lakini midomo yake ikawa mizito kufanya vile. Alipojilazimisha kuitika, sauti yake ikawa kama mtu anayenong'oneza. Koo lake lilikuwa limekauka sana na sauti haikuweza kutoka vyema. Kushindwa kule kutoa sauti, Isabella katanabahi kuwa alikuwa yuna kiu kikali sana. Akiwa bado katika giza lile, akiwa na kigugumisi cha nini afanye, mara akasikia hatua za kiumbe hai zikitembea katika giza lile nene. Upesi akajiziba mdomo wake ili kwa lolote ambalo litatokea mbele yake asiweze kupiga kelele. Isabella alikuwa ameshuhudia makuu mengi, hivyo kwa namna yoyote hakuwa tayari kuingia katika mtego mwingine. Isabella alikuwa yunusunusu, aidha kuamini ni kweli ilikuwa sauti ya mtu aliyemhisi ama haikuwa sauti yake bali mtego. Hivyo akaona ni heri iwe nusu shari kuliko shari kamili. Akaamua kutulia tuli. Baada ya muda zile hatua zikatokomea. Hapo Isabella akaanza kutembea kwa tahadhari kubwa sana, akinyata kwa kutumia vidole vyake vya mbele. Mapigo ya moyo wake yalikuwa juu sana. Hapo kabla hakuwahi kudhani siku moja atakuja kuwa kama alivyo. Isabella alikuwa amejuta na bado hakukoma kujuta. Tamaa ya pesa asizozitolea jasho sasa ilikuwa inamtokea puani. Pesa ikamfikisha katika kushuhudia maluweluwe ya hali ya juu, maluweluwe ya kutisha sana. Ulimwengu ulikuwa umeamua kumhukumu Isabella. Isabella aliendelea kunyata huku na kule, na hatimaye akaifikia barabara na giza lilikuwa limepungua. Wazo juu ya yule dada lilikuwa linafutika kichwani mwake, na sasa alikuwa akijifikiria yeye mwenyewe na maisha yake. Ilikuwa ni barabara ya vumbi, ukubwa wake ulikuwa unatosha gari kupita bila wasiwasi. Akaamua kuifuata barabara ile ili imuwezeshe kutoka eneo lile la hatari. Isabella alitembea kwa mwendo mrefu sana, lakini hakufikia mwisho wa barabara ile. Miguu ilichoka kupita kiasi, lakini angefanya nini kama kulia? Alikuwa amelia sana, lakini haikuwa imesaidia kitu. Isabella alikuwa yu katika wakati mgumu sana katika maisha yake.
miezi sita nyuma, chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Maisha ya chuo yalikuwa yamempiga haswa. Mwalimu Chimbi ambaye ni mama yake mzazi Isabella alikuwa ameungana na walimu wenzake maelfu kwa maelfu katika mgomo wa nchi nzima dhidi ya maslahi kiduchu kwa walimu. Mgomo huu ulisababisha hali ngumu zaidi katika familia yake. Hivyo na kwa upande wake Isabella, chuo ni ukame ukaongezeka. Hakuna sehemu alikuwa akitegemea msaada zaidi ya mama yake mzazi. Kibaya zaidi kilichokuwa kinamuumiza ni kitendo cha kukosa mkopo. Baba yake mzazi alikuwa yu hai, lakini alikuwa ni mmoja kati ya watu maarufu katika vilabu vya pombe za kienyeji, ambapo kila baada ya kulewa alikuwa yu mashuhuri katika kuimba na kujisifu kuwa anasomesha mtoto chuo kikuu. Kaka yake mkubwa Isabella alikuwa amevurugwa na madawa ya kulevya katika kichwa chake, hivyo hakuwa na msaada wowote kwa Isabella. Dada yake Isabella alikuwa amezama vilivyo katika imani yake ya kilokole. Kila alichokuwa akikipata katika mihangaiko yake alikuwa akiishia kukitoa kama sadaka katika ibada. Na kila Isabella alipompigia simu na kumweleza juu ya matatizo yanayomkabili chuoni, jibu alilopewa lilikuwa moja tu: muombe sana Mungu mdogo wangu, atakusaidia, hayo ni majaribu tu. Jibu hili lilimkera sana Isabella, ambaye hakuwa na imani thabiti. Alipowaza juu ya kaka yake mwingine ambaye kwa kiasi alikuwa na uwezo, huyu angeweza kumsaidia. Lakini bahati mbaya iliyoje kwa dada huyu Isabella, kaka yake huyo alikuwa ameshikwa pabaya na mkewe. Alikuwa hageuki kushoto wala kulia, kila alichotaka mkewe alitakiwa kufanya. Bahati mbaya zaidi, mke wa kaka yake hakuwa na mahusiano mazuri na Isabella, hivyo msaada haukuwa rahisi kupatikana. Kukosekana huku kwa msaada wa hapa na pale kukapelekea Mwalimu Chimbi aliye katika mgomo kubaki kuwa muhimili pekee. Maisha yalikuwa yamempiga vilivyo Isabella. Kama nawe umepitia maisha ya chuo, nadhani unaweza kuelewa Isabella alikuwa yu katika hali gani. Marafiki hawakuwa na kikubwa cha kumsaidia, kwa sababu na wao walikuwa wanabebwa na wazazi wao bado. Msongo wa mawazo uliokuwa ukimwandama Isabella ukamfanya ajikute akiwa mpenzi wa kusoma vitabu na kupitia mitandao ya kijamii. Aliamua kujiwekea ratiba hii ili mradi tu aweze kukabiliana na msongo huo wa mawazo. Picha zake alizokuwa anaziweka mtandaoni zilikuwa za kupendeza sana, kiasi kwamba hakuna ambaye angeweza kuamini kuwa binti yule anapitia matatizo makubwa kiasi kile. Ama kweli, unadhifu huficha shida zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kama ilivyo kawaida, picha nzuri za wasichana ni fahari ya macho kwa wanaume. Ilikuwa hivyo pia kwa Isabella. Hawakuisha kumsifia kila alivyokuwa akiweka picha zake mtandaoni. Wengi walifikia hatua ya kumtaka kimapenzi, lakini alikwepa mitego yao kwa kuamini kuwa kujiingiza katika masuala ya kimapenzi ni kujiongezea shida ambayo haikuwepo hapo kabla. Mbinu na dalili za wanaume wengi kutongoza huwa zinafanana. Jambo hili lilimsaidia sana Isabella kuweza kushituka mapema na kuyaondoa mazingira hatarishi. Lakini si kila mwanaume huja na gia ile ile katika kumhitaji msichana kimahusiano. Kuna wanaume ni wabunifu, na ni asilimia ndogo ya wasichana huweza kukwepa mtego wao. Isabella alikuwa mmoja kati ya wasichana waliokutana na wanaume wa aina hiyo wenye ubunifu wa aina yake. Huyu aliingia kitofauti. Leo akizungumza na Isabella juu ya maisha ya masomo, kesho yake atazungumzia masuala ya siasa, siku nyingine anazungumzia michezo. Wakati Isabella anangoja bwana huyu azungumzie juu ya mapenzi, kama alivyozoea, haikutokea hata kidogo. Isabella alijaribu kuzipitia picha za bwana huyu aliyejiita Dr. Devsi. Zilikuwa picha za kawaida sana, kiasi kwamba alihisi ni mtu ambaye huenda hana kazi, ama kazi aliyonayo inamuingizia kipato kidogo kabisa. Isabella alisahau ule usemi usemao kuwa usiitabiri ladha ya kitabu kwa kulitazama jalada lake.
haikuwa inapita siku wala umoja bila Dr. Davis kumtumia ujumbe Isabella. Kuna siku Isabella alikuwa anajibu na kuna siku nyingine alikuwa anapuuzia, kwa sababu aliona mwanaume yule hana maana yoyote katika maisha yake. Siku moja ya majira ya jioni, Isabella akiwa ameketi kitandani kwake, hasira zikiwa zinamfukuta kutokana na kero ya kudaiwa umeme na wanachuo wenzake waliokuwa wanachangia umeme huo. Isabella, ambaye macho yalikuwa mekundu sana kutokana na hasira, alitaka kuulani umasikini wake, lakini akahisi atakuwa na uonea umasikini. Akaanza kwa kumlani mwalimu Chimbi, mama yake mzazi, babu na bibi zake, kwani aliamini fika kuwa wangefanya kazi kwa bidii wakati ule walipokuwa na nguvu, basi pasi na shaka wangeupiga kikumbo umaskini. Isabella akiwa anafikiria ni nani mwingine wa kumlani, mara alikatishwa na mlio katika simu yake. Kuna ujumbe mfupi ulikuwa umeingia. Alihofia hata kuufungua ujumbe ule, kwa sababu aliamini kuwa zitakuwa ni lawama kutoka kwa watu ambao walikuwa wanamdai. Alitamani sana kuizima simu yake, lakini akakumbuka kuwa alikuwa amembipu mama yake mzazi na alikuwa akisubiri kupigiwa. Isabella akapiga moyo konde na kuufungua ujumbe ule, japokuwa uoga ulikuwa umemtawala. Ujumbe ulisomeka hivi: umepokea kiasi cha shilingi 66,666 kutoka kwa Margaret. Salio lako ni shilingi 66,666. Ujumbe ule ukakomesha zile laana, mawazo yote yakahamia katika simu yake. Akausoma vyema ule ujumbe, akahakikisha kuwa upo sahihi kabisa. Ili kujihakikishia, akaangalia salio la simu yake, na kweli akaikuta ile pesa. Swali likawa ni nani amemtumia kiasi kile cha pesa? Huyo Margaret ndo nani? Alizidi kujiuliza, akahisi labda kuna mtu anamdai ndo amemtumia malipo yake. Lakini kila alipofikiria ni yeye alikuwa anadaiwa kila kona, hakuna aliyekuwa anamdai. Wazo jingine likampitia kuwa huenda kuna mtu amekosea kutuma pesa, akatuma katika namba yake. Hili alilihisi kuwa wazo sahihi kabisa. Kimya kimya akamuomba msamaha huyo aliyekosea kutuma, na hapo akatimua mbio hadi kibanda cha kutolea pesa. Akaitoa ile pesa huko akiomba sana aliyekosea asije kuwa amepiga simu na pesa zimezuiliwa. Ikawa kama alivyoombea, ile pesa ikatoka akakabidhiwa. Hasira zikayeyuka, na hapo akasahau hata kama alikuwa amekaa kusubiri mama yake ampigie simu. Akaizima simu yake. Jambo la kwanza kabisa, akawakata kidomodomo waliokuwa wamemsema sana kuwa halipii umeme. Akalipia kisha akaondoka hadi sokoni, akahemea vitu kadhaa, na alipofika chumbani kwake akapika pilau katika maana halisi ya pilau. Alijua wazi kuwa amezitesa haswa pua za jirani zake, na wameingiwa matamanio, na hivi ndivyo alivyotaka iwe. Baada ya siku tatu akaiwasha simu yake. Ajabu, hakukutana na ujumbe wa mtu yeyote aliyelalamika kuwa amekosea na kutuma pesa kimakosa. Isabella hakujali hayo, maisha yakaendelea. Hakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea. Jifunze, chochote chepesi kupatikana ama kipatikanacho kwa njia za mkato kina suluba, lijapo suala la malipo yake. Tazama kila jambo kwa jicho la tatu, ewe mwanadamu. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya riwaya hii ya maisha inayoitwa Sitaisahau Facebook. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 8355. Mwandishi wa riwaya hii ni Amy John Pearson. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0757 018510. Ama kwa hakika, Sitaisahau Facebook.